ya tuhadini mpenzi mtazamaji wa Agadi Music Channel, tunaendelea tena na darasa na sari, na leo sasa hivi tutajifunza jinsi ya kupiga nyimbo za kuabudu. Jinsi ya kupiga nyimbo za kuabudu tunafanyaje? Kwa hiyo worship songs biti yake inaenda namna hii. Rahisi sana ya kujifunza ambapo tunatumia tu kimbili. Kwa sasa jinsi ya kufanya kwenye muziki, tuna beat zinakuwa 4, yani inaenda 1 2 3 4, then hizo beat 4 zinatengeneza baa moja, kwa 1 2 3 4 inakuwa baa ya kwanza, rudi tena 1 2 3 4 inakuwa baa ya pili. Kwa sasa tutahesabu namna hii. Tumemaliza nini mzunguko wa hii beat. Kwa ni 1 2 3, kuona kwa na hesabu hizi 1 2 3 4, sawa. Kwa hiyo 1 2 3 4, kwa mkono wa kulia unaenda namna hiyo 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Kwa sasa kwenye mkono wa kushoto, tunapiga kwenye 2 na 4, sawa. Kwa hiyo 1 2 3 4, sawa. 1 2 3 4, sawa. Kwa sasa unaweza ukafanya hivyo ili uendelee kushika 1 2 3. Ukija kwenye mguu sasa, inapiga kwenye 1 1, naweza ukaanza hivyo ukawa unapiga mguu ukawa kwenye 1 pamoja na 3. Sawa, kwa hiyo mguu ukawa kwenye 1 na 3. 1 2 3 4, sawa. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni sawa. Kwa hiyo hizo double kiki ya kwanza inakuwa kwenye 2 na nusu. Ukishapiga 2 nusu yake ndio unapiga kiki ya kwanza, alafu 3 kamili unapiga kiki ya pili. Kwa hiyo inakuwa 1. Mona, tumeshapiga 2. Sasa ile 2 na nusu kabla hatujafika 3 ndio unadondoka kiki pamoja na mkono. Kwa hiyo 1. Hivi 1. Sawa. Oh, 1. Alafu hii hapa ukishapiga 2 inaofanya sasa ndo unaenda na mguu. Kwa hiyo 1 2, sawa. 1 sawa. Kwa hiyo baada ya 2 ile 2 na nusu na 3 tunadondoka kiki. Nitaja
jaribu kwenda taratibu sana ili uweze kuona jinsi inavyoenda. Ukitaka kufanya kiki mbili, baada ya kupiga mkono wa kulia na kushoto, then zinazofuata zote mkono na mguu, hizo mbili zinazofuata mkono na mguu vinaenda pamoja. Kwa hiyo sawa, alafu then unaendelea, unakuwa unarudia, inakuwa imeshakamilika. Au ya double kick. Ya, nashukuru sana kwa kuendelea kunisikiliza. Nachoomba usubscribe channel yangu ili kila video utakayokuwa naituma uweze kuiona.